Shukran za dhati zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kama ulidhani au ulifikiria kwamba vita ambayo ilikuwa inaendelea kati ya kinara wa chama cha Safina, namzungumzia Jimmy Wanjigi, na serikali ya William Samoei Ruto imeisha, basi ulikosea, kwa sababu taarifa ambayo ninayo sasa hivi ni kwamba businessman Jimmy Wanjigi says unmarked vehicles have been surveilling his Muthaiga residence for a week, disrupting communication and intimidating his family. Jimmy Wanjigi anasema sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kuna magari ambayo cha ajabu ni kwamba hayana usajili au nambari za usajili, yani zile number plates, na zinatembelea labda mita yake au karibu na kwake nyumbani, and hii hapa tayari ni threat. Of course ukiyaona magari kama haya ndo mara nyingi yanatumika na serikali, you know, kufanya hivyo vitu vya kwao, tunasemaga vitu chafu chafu, sindio, kama kuteka watu nyara, unaelewa, kama kufuatilia watu na mambo kama hayo, mtazamaji wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumzia, and kama ulivyoona ame tupea mpaka na picha, na kwenye hizi picha the reason why nadhani na yeye pia atakuwa na wasiwasi na serikali ni kwa sababu hao watakuwa na, you know, anahisi ni serikali wanafanya vitu kama hivi hapa, ni kutumia magari ambayo hayana nambari za usajili. Lakini pia at the same time Jimmy anaongezea kwamba anakatiwa mawasiliano, yani hawezi akawasiliana vizuri na labda watu wa kwake, yani hapo kwenye kupiga simu nadhani, and inaonekana basi anafuatiliwa kwa ukaribu sana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufuatilia tu niangalie okay, ni nini sasa hivi tena bado serikali watakuwa wanamtafuta au wanatafuta kwa Jimmy Wanjigi. Of course kitu cha kwanza kulingana na kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu nao mawasiliano hawezi akawasiliana, and magari yale bado yanatembea pale nje karibu na nyumbani kwake, naweza nikasema wanajaribu kumonitor movements. Of course kwenye movements ni unaangalia ni nani anatoka, kwa sababu lazima ujue ni nani anatoka. Hasa hapo hapo kwenye nani anatoka ndo utajua number plate, utajua gari, and hata akitoka unaweza ukamfuata na mambo kama hayo. Lakini another thing, nani anaingia, umeelewa, kwao nani pia anaingia wanafuatilia, kwa sababu unajua juzi kati hapa kulikuwa na hizo stories za kwamba huyo hapa Jimmy Wanjigi ana mabunduki, ana sweep hand grenades, pia na nini, ana hivyo vitu vyote. Sasa unajua tena mtu akisha kuwa au akisha miliki vitu kama hivyo, though nani Jimmy alisema ni vitu ambavyo alikuwa anawekewa tu, but kama ni kweli vitu kama hivyo vilipatikana pale, then kuna namna fulani serikali watakaa naye makini sana na watamfuatilia na vitu kama hivyo. But ukweli ambao upo ni kwamba yeye alisema ukweli wake, sio ukweli wangu au wetu, yeye kama Jimmy alisema hivyo ni vitu vya kuwekelewa. Of course nani anatoka, nani anaingia, nani, watu wa aina gani, I think ndo pia serikali wanaweza wakataka kujua. So unajua sasa hivi Ruto amepata utulivu fulani, you know, kutoka kwa opposition, haipo kama ilivyokuwa nyuma kabla ya Raila kuingia kwenye serikali. Mambo yalikuwa ya moto sana, Gen Z wamepooza kidogo, hakuna mbio kama hapo nyuma, and I think the only person who is doing these things sasa hivi ni Jimmy Wanjigi, and labda wa Kenya wawili watatu ambao labda kwenye mitandao ya kijamii, and labda si wakubwa vile. Unajua people like Morara ndio wamesababisha kuna namna fulani kama ametingisha pia serikali, lakini hawaonekani wakubwa vile, umeelewa, sijui, and the reason why Jimmy naye bado anaonekana mkubwa kwa sababu ana uwezo wa kufund hata wale wazuri ambao wanaweza kutembea mitaa na nini na nafuta kama, kwa sababu Jimmy ni mtu ambaye tunaweza tukasema kisiasa, when it comes to, you know, pulling crowds na nini na vitu kama hivyo, sio kitu ambacho anaweza kufanya vizuri, but ana uwezo wa kusponsor, ni tajiri, ni mtu ambaye ana pesa na anaweza kufanya vitu vingi sana, and ukishakuwa na fedha, na hata yeye mwenyewe nakumbuka akisema kwamba kuna vitu vingine lazima ukuwe navyo, yani pesa, ukishakuwa na pesa unakuwa na bunduki. So vitu kama hivi kama unaweza kukuta mtu mwingine anazo, and ndo vitu ambavyo pia serikali inahitaji kukuenda, then mtu mwingine pia ana pesa, yani ana kitu, unaona vile vitu viwili ambavyo serikali inahitaji ili kuenda sawa. Kuna mtu mmoja na moja ambaye Jimmy sasa ndo ana hiyo moja ambayo ni pesa. Kwa hiyo najua mwisho siku serikali inakuwa na wasiwasi nyingi sana. So hapo hapo pia I think pia wanatumia hii hapa kumnyamazisha. At the end of the day lazima
wapunguze makali yake, lazima wamnyamazishe. You know, ukiona vitu kama hivyo unakuwa na wasiwasi. Watoto wako sasa hawezi wakaenda shule, hawezi wakaenda labda market, hawezi wakatembea, hawezi wakatoka, kwa sababu una wasiwasi wakitoka wataenda wapi, watafuatiliwa, watasijua watafanywa nini na mambo kama hayo, you understand. Alafu tuna serikali ambayo leo hii wanaweza wakateka nyara mtoto wako na waseme sio wao. Kama watu wanauawa wanaweza wanasema sio wao na wajui, na inaishia hivyo hivyo, na hata watu wanakuwa threatened na nini. So what will you do? So lazima unakuwa na wasiwasi nyingi, and I think hii hapa pia inafanywa if kama ni serikali, namna ambavyo labda yeye kwa upande wake anahisi, then pia inampunguza makali, lazima awe na wasiwasi kwa sababu pia wanataka anyamaze. But again, wale ambao wapo kwenye siasa, yeah, walioko kwenye siasa wanajua vizuri kabisa ni nani anaweza akanitoa hapa. Kwa hiyo ukimwangalia vizuri ni Mwanjigi, muangalie vizuri William Samuto, kama tu nilivyokuambia, moja kati ya watu ambao wanaendelea kumpa stress ni Jimmy, na moja ya watu ambao wanataka kudeal nao vizuri ni akina Jimmy Mwanjigi. So I think ndo wasiwasi kubwa hapa, lakini pia anaweza akatafuta attention, you never know. Mimi wanasiasa siku hizi I don't trust them. Anaweza akawa anatafuta attention kwa sababu nao hapa siasa pia lazima una maintain, lazima unazungumziwa, lazima unakuwa, you know, hey, Jimmy hivi, Jimmy vile na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea. Kwa hiyo kama attention pia inaweza katafutwa, you never know, but wacha subiri tuone itakoje kwaje, mtazamaji wangu. I don't know kama ameripoti kwa kituo ambacho ana ukaribu nayo, I don't know, kwa sababu naye anatakiwa kuripoti, sema jamani, mimi kuna watu wananifuata au kuna watu wanafanya hivi na hivi, magari ndo haya, anapiga simu, labda watu wanaweza wakawa pia majambazi, you never know, umeelewa, na mambo kama hayo. So hebu niachie maoni yako. Jana by the way alizungumza Jimmy, na kuna baadhi ya vitu ambavyo alivizungumzia, so I don't know, labda ndo vitu ambavyo vinamletea matatizo mpaka watu wanamfuata, I don't know what's going on. So wacha nikupe nafasi uitazame hii video mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na pekila wakati. Bye bye. Asante sana. As my good wakili has said, we are people who obey the law. We are law abiding citizens of this republic, and we are here attending court on trumped up charges. These police, and let me not say, I want to say William Ruto's police, have all the time to tafuta crime on innocent people. But 71 young men and women died on the streets. I've not seen one person brought to court to account for those deaths. There are people who were found in a quarry, young women. We are told there was a man who escaped from prison. We have never seen anybody brought to this court and charged with those crimes. We have seen friends like Bob Jagge and the Longton twins and several other names that have now been made public that have been abducted. Bob Jagge was abducted after seeing me in Kamukunji police station, where I was actually illegally taken. And this is what, 4 or 5 weeks? 5 weeks now. 5 weeks, we have yet to know where he is. And the Longton twins, we pray for their families. The people who are committing these crimes are not before these courts. They are not charged. This is what you call embedded impunity. And that impunity is being perpetuated by one William Samoei Ruto, who has decided the Constitution is not his true north. He will not follow it. He will ignore it. He will ignore the oath that he took. This is a delinquent of the Constitution in power. And I want to tell him, as I've said over and over again, mene mene tekel. It has happened. No matter what you do, no matter what you try and do, your time to rule, to govern this country is over. It is over. And the country is coming for you, not just Jimmy. We are coming for you because you are a delinquent of our laws.
It is actually a shame to imagine you as a president of this great republic. You do not represent who we are, our values, our true essence of Kenya. You do not. And because of that, know that your time and the time for honoring yourself is very soon coming to an end. Asanteni sana. Maybe just a question before you. We know that there are 70 children who are missing. And you've spoken about yes. Government not following up. What can you say about it? Yes, I saw the DCI trying to respond to those claims that those are children who did not come to school. I think we know the credibility of that DCI now. Yeah? There are people who come and plant fake evidence. There are people who have been part of killing Kenyans here. I want to tell that DCI, we do not believe you. Those mothers who are crying for their children are not crying out of emptiness. Don't tell us stories. We want to know why Kenya has become the killing fields under this regime. We are the killing fields under the Ruto regime. Why are we the killing fields? One day, and that day is coming soon, you shall all answer to why you've created the killing fields of Kenya. Asanteni sana.